open the doors. Please stop that Swahili there. You're talking to a full ventilated doctor. Please talk to me in English. Respect my clothing, please. These are gloves, a blade of mask and stuff. Isn't it? Zavaliwa na daktari peke yake. Tofauti yangu na Dr. Kagwe. Le karatasi hapo katikati ya masomo. Help me calcium carbonate with a little H2O and some sodium carbonate. Daktari, unaweza kuwa mimi Dr. Wood. Hii kizungu umetoa wapi? Uko shoja leo? Why is the gloves? Nino mnakunywa zile vitu zilekwa na sonko pale hivyo sijui Hennessy sijui nini kwa packages. Sasa unisaidie chumvi uache kunipusi tapo. Ungesema unataka chumvi. Carbon katasha mkabaga ni manini? Unajifanya na kizungu mingi. Wangejua ni drop. Lakini si gloves zinavaliwa na madaktari peke yake na hiyo ni. Wenye waliendelea na shule si wenye wali drop out from two juu ya kuvuta bangi. Kao naomba chumvi, omba tu usikuje na vizungu mingi za oh oh nini. Lakini siheshimu basi mavazi basi kama unaheshimu basi gloves. So ungesema unataka tu chumvi na maji kidogo. Eh? H2O ni maji hata kama sikumbuki kila kitu. Energy Radio.